Alenga kama, Naam. hivi ni wakati gani unahisi huwa muda unaenda polepole? Mimi huwa nahisi muda unaenda polepole. Wakati wa kwanza ni kwamba Ndio. pale ambapo kwamba nimepewa kibarua cha kukoroga smiti na fundi amalizi kujenga. Ndio. Wakati wa pili ni pale ambapo kwamba nilipokuwa nasoma wakati wa somo la hesabu ama Ndio. mathematics. Ndio. Mwalimu ameingia, simuoni kumaliza, naona muda unaenda polepole. Wakati Ndio. wa mwisho ni ule muda ambao kwamba nimeshikwa na polisi na sijui nitaachiliwa saa ngapi. Washa wakawe.